Karibuni tena ndugu wazazi, walimu, walezi na wadau wote wa elimu. Kwa majina naitwa Mwalimu Isa Albano Mcholi. Ni mwalimu mhamasishaji wa masuala mbalimbali ya elimu. Huwa ninatoa motisha, mafunzo na elimu tofauti tofauti yenye lengo ya kuwasaidia watoto wetu kuweza kufanya vizuri shuleni na kuweza kutimiza ndoto zao walizojiwekea, na ndoto ambazo sisi walimu na wazazi huwa tunazitegemea. Mada ambayo tunakwenda kuizungumzia leo ni namna ya kuweza kuwajenga watoto kuwa na nidhamu bora bila kutumia viboko. Kama tunafahamu kwamba kwa zama za sasa hivi viboko vimeonekana kama ni tatizo, vimeonekana kama ni kero kwa wanafunzi wengi na wadau wengi wa elimu. Kwa hivyo umefanyika utafiti wa kugundua njia mbadala ambazo sisi walimu, wazazi au walezi tunaweza tukazitumia kuwajengea nidhamu watoto wetu bila kutumia bakora kila wakati, na tunaweza tukatumia bakora pale tunapohitajika. Njia ya kwanza ambayo tunaweza tukaitumia ni kuonyesha mfano mzuri. Na maanisha kwamba wazazi, walimu na walezi tunatakiwa sisi tuonyeshe mfano wa tabia mzuri, zile tabia ambazo tunahitaji watoto wetu wawe nazo. Basi sisi kama walezi, sisi kama walimu tunatakiwa tuanze kuonyesha kivitendo. Tuvae vizuri, tutumie lugha nzuri, tuwalee katika maadili mema, ndipo wao watajifunza kutokana na sisi yale wanayoyaona. Hii ni njia ya kwanza ambayo tunaweza tukaitumia kujenga tabia nzuri kwa wanafunzi wetu. Ukiachana hiyo, nyingine ni kuweka sheria na kanuni za wazi. Tunaweza tukawashirikisha watoto wetu, tunapotunga sheria basi na wao tuwashirikishe kwamba kuna 1, 2, 3, sitaki matusi, sitaki uvae nguo ambazo ni nje ya maadili, sitaki zile tabia ambazo tunaziona hizi ni tabia mbaya kwa watoto wetu. Lazima tuwekee sheria na tuwaambie kama ni kuzibandika basi tunazibandika. Unapokuwa darasani hutakiwi kupiga kelele, unapokuwa katika mazingira nje hutakiwi kutupa takataka ovyo. Kwa hiyo na wao wawe wanazijua, lakini pia unawekea na kwamba unapovunja sheria hii basi adhabu yake ni hii. Unafanya kosa hili basi adhabu yake ni, kwa kuwawekea sheria, kwa kuwashirikisha wao wenyewe na kuzifuata zile sheria, basi itafanya wao waishi katika misingi ya kuheshimu sheria na hatimaye wanakuwa watoto bora, sio kutumia tu ukali kila wakati bila kuwaelekeza. Hii ni njia bora sana. Ukiana hiyo, nyingine ni kutoa zawadi kwa nidhamu nzuri. Wanapokuwa katika makundi, watoto huwa na tabia tofauti tofauti, na sisi wazazi tunategemea watakuwa na tabia fulani. Kwa hiyo wale watoto ambao wanatekeleza zile tabia ambazo sisi wazazi tunazipenda, na wewe mzazi ukaona kwamba ni kweli mwanangu anajitahidi kutekeleza zile tabia nzuri, basi jitahidi kumpa zawadi ili kumuongezea motisha ya kufanya vizuri zaidi. Hii pia ni nzuri zaidi. Lakini njia nyingine ni kutoa adhabu mbadala. Mtoto anapofanya kosa, badala ya kukimbilia kumpiga fimbo, basi unaweza ukatoa adhabu mbadala, kama vile labda kuchimba shimo la takataka, kumzuia kufanya kile kitu anachopenda. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamtengenezea mazingira kuona kwamba lile ni kosa baya na siku nyingine asiweze kulirudia. Pia kufanya majadiliano na ushauri. Unapogundua mtoto amefanya kosa fulani kwa marudio kila wakati, inakupa ishara kwamba hii inaenda kumtengenezea tabia fulani ambayo ni tofauti na awali. Kwa hiyo kama mzazi, kama mwalimu, unapaswa kumuita, kumshauri na kumwelekeza faida na madhara ya kosa analolifanya. Hii inaweza ikamzindua, ikamfanya yeye kujua kwamba hili ni kosa, madhara yake ni haya, kwa hiyo sitakiwi kurudia. Lakini pia inamtengenezea mazingira yeye kuona kwamba ni chukizo kwa wazazi, walimu na jamii kwa ujumla, na itamfanya yeye kuacha tabia hiyo na kuwa katika mstari ambao umenyooka, tabia nzuri. Lakini jambo lingine ambalo linasaidia kumjengea nidhamu bora mtoto ni kuwahusisha wazazi. Hapa inawagusa zaidi walimu. Mtoto anapofanya kosa, anapokuwa katika mazingira ya shuleni, na walimu mmejitahidi kumuonya kwa kadri mnavyoweza, lakini pia mnaweza mkamshirikisha mzazi,
mkamuita shuleni, mkakaa naye mezani kumwelekeza kwamba mtoto, tumegundua 1, 2, 3 kwa mtoto wetu. Kwa hiyo yeye kama mzazi anaweza akajitahidi kwa namna moja ama nyingine anapokuwa katika mazingira ya nyumbani, na nyinyi walimu mnaweza kujitahidi kutatua zile changamoto pindi tu anapokuwepo shuleni. Hii pia ni njia nyingine bora zaidi ya kujenga nidhamu kwa watoto bila kutumia viboko kila wakati. Lakini njia nyingine ambayo ninaweza share siku ya leo ni kuwajali na kuwasikiliza watoto wanapokuwepo na changamoto mbalimbali. Yaani mpe nafasi ya yeye kujieleza. Hii ni njia nyingine bora zaidi. Ujue changamoto ni nini na hilo kosa, na inawezekana kuna makosa mengine watoto wanayafanya kutokana tu na kutowasikiliza na kutowajali. Kwa hiyo yeye anafanya kama ni namna ya kuweza kulipiza kisasi, kumbe anajiumiza yeye mwenyewe. Kwa hiyo unapomsikiliza, unapoonyesha hali ya upendo, unapoonyesha unamjali, basi yeye inamfanya kujisikia amani na kutofanya yale makosa ya mara kwa mara na kuwa katika nidhamu ambayo walimu, wazazi na jamii huwa tunaitegemea. Sijajua wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, wewe kama mwalimu unatumia njia ipi ili kuwajengea watoto wako nidhamu bora, ukiachana hizi ambazo mimi nimeelezea. Niandikie hapo, na mimi kama mwalimu niendelee kujifunza na niendelee kutoa mafunzo haya zaidi kwa watu wengine. Kama umejifunza chochote, usisahau kulike, kucomment, kushare kwa wengine, lakini pia usisahau kusubscribe na kufollow katika akaunti zangu ili ninapokuwa ninatoa video kama hizi wewe uwe wa kwanza kujifunza. Kwa majina naitwa Mwalimu Isa Albano Mcholi. Tukutane katika kipindi kinachofuata.